Bonga. Watapia kiare ya kwa api. Na kama Kindiki ni mwanaume, akuja tutoe itau. Leo tuko hapa. Mimi Odhiambo, undo mwanamke tosha. I want a bad girl like Mimi Odhiambo. Wewe. Wewe. Kindiki ni mwanaume yuko. Unamkana mamake. Unamkupenda. Wewe ni wetu mamake. Atio siku lisema aje. No! Wewe. Tude genge.
kutoka dream ya Kenya. Hapa ni wapi? Hapa ni Supreme Court of Kenya. We don't give a fuck even when we go to the fucking state. Na mko hapa hadi saa ngapi? Tuko hapa hadi next year. Mpaka umalaya kumamake atoke kwa kiti. Wacha hizo. Kama ufikiri mara ya pili bana. Ndio hiyo unani comrade ndo amesema. Na ilisemekana muende mbali mmefikaje hapa? Hapa ni Supreme Court. Hapa ni wapi? Kama nadhaa mtoto kama hao heri niue mtoto. Ndio hiyo. Kweli. Mada. Kweli kweli. Ndio hiyo. Kama babu. Eh, shield ndio hiyo. Iko sa. Yeah.